Even I have the cop, I have a footage of the cop who shot my kid. He has not been apprehended. And he did that, he did it again the other day, shooting live bullets again. It's the same guy? The same guy. The one wearing blue? Yeah. He did it again. I think one of the maybe bloggers, and he was shooting direct to journalists like you. Tear gas direct in the face. Bullet gun. I saw the one. Not with, bullet. I saw the one where it was tear gas direct. Not tear gas. Uh-huh. Gun to the media direct. And when and actually, according to the reports out there now, is that it's not the first time that he's doing so. He has been doing the fucking idiot is free, walking, eating. Those kind of things make me very bitter. The guy's not as not everywhere. He's been posted everywhere with the family, and he has not been apprehended. Ajai shikwa. Tuambiwa ameshikwa. Na hata sasa hii watu mwandame nikienda bado atarudi tu. So when you as a parent who has been affected by the same cop, when you look at him and you look at pictures, you look at videos and you see him still in the force. Ujama hata nikutana naye kwa street, natembea na turuba hapa kwa mgongo. Tatoa nyundo. So when you look at him and he's still free, do you believe that he's just the hand? There must be someone direct behind the killings, giving the orders. Yeah, habari sio kweli na wakali kuhusu hii hali au sio? Sikiza habari. Yeah. Mufa on the beat, tunapelekwa na rogu. Na mapema sobi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema sobi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Mapema asubuhi kunapokucha na kata kucha, na ingia maskani silani kama kina fulani. Ukipata shukuru kikosa usiku furu matatizo si vidokezo. Usiku na mchana mina chana wasichana hujigamba pia wakamba. Sina muda naona chakarika kimaisha, maisha kujituma kutafuta lazima utokwe na jasho. Kushika jembe suzembe wala kijembe, usichague kazi, kazi ni kazi. Wenye pesa wabaki na pesa zao, mi bado najikongoja. Najikongoja simi. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Yeah, yo. Hebu tafsiri kwa makini, kama lini hili janga ni lini litakoma. Mana kila kunapokucha kumepambazuka. Nashukuru Mungu kwa kunipa mi uzima. Napumua hewa nikiumpa sifa Mola. Jiweke wazi, panga mikakati, na ni vipi utaishi, wapi utapata zako zore ziki na kubali. Sina kitu, ni maisha yangu, sitamani micha mtu. Na mwamini mumba aliye nyumba, nimetafuka mwili mzima. Nimetoka kuzitafuta zile masanga, sitamani kuwa kibaka, emana sijapata ninachotaka. MSK, Mr. Danya na Star, tunafaana, tunaweza fanya mambo yani yale yenye mana. Zile masanga niko poa. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Namshukuru Mola wangu kanibariki paji changu, ndiyo maniko niko fuli magwandra mpaka
hata washikaji kitaani wananifananisha na jeshi la Rwanda, ila noma ni vile naishi kwa kiwanda. Hata ukinifuatilia kazi zangu mi huchonga randa, mimi kamanda haya maisha naona kama ni mkanda. Basi producer kwanza uelete vinanda, uelete vinanda, uelete vinanda. Basi producer kwanza uelete vinanda. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta, nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta, nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Yeah, kwa kila hali wakali hatulali, kusaka mali yani ndio habari. Bona kitambo atushtuki kwa kila jambo, long time na koma sijajua takachonifaa. Mwanzo mwisho natafuta, shida nishazikuta, ni maisha tunapita. Kwangu sio ajabu, pengine Mungu ana sababu. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta, nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mtana kutafuta, nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Yeah, Musenione likuwa nimezama, likuwa mfanya kuzirai ni MCK na Natty White na Mr. Andanya na mkali wa Roma posta star. I'll see ya. Move on the beat, tunapelekwa na Rado.